Kwa majina unaitwa nani? Angelina. Angelina nani? Maina. Ni swali gani polisi akosangi kuuliza mtu? Okay, sijui kwa sababu sijui. But tumesikia story tu nao. Maybe umewatch nini? Ni swali gani akosangi kuuliza mtu? Ukicheki kupata kwa shida ya kuuliza unafanya nini? Kama kuuliza unaenda wapi, kama for example kama unaenda mahali. So nataka nataka u confess. Ni confess aje? U confess tu kwa. Aje sasa. Ile kitu ushaifanya, zile dhambi ushaifanya. Mimi kulewa. But kulewa si umeruhusiwa. Yeah. Unalewa? Hapana, niliacha. Wazazi mbona uliacha? Sikutaka tu. Wazazi walikuwa wanajua? Hapana. Eh? Hapana. Hawajui. Mbona uliacha? Si tu kupenda na tu jamulia. Mbona ukafanya hiyo? Kutaka tu. Uwezi acha tu. Sana tu ati umeacha. Si unaacha tu kwani? Hapana, lazima maybe kuna kitu ili happen. Ama ni mabeshu tu walikuwa na wana kuinfluence kwa hiyo tabia. Hapana. Kitu gani mbaya ushaifanya? Mimi sijui, hakuna sijui ya kitu mbaya. Kitu gani hiyo mama juu kuhusu wewe? Hakuna kitu ajui. Bada juu luguna leo. Yeah, hakuwa nachua. Kitu gani ingine? Kitu, ama ni kitu gani wezi taka, maybe your friends wajue ama family ama relatives? Hakuna. Yani uko tu, yani uko free aje, yani uko open aje. Niko free. Wow, you are dating? No. Why? Siku taka tu, bado time itafika. Wezi, uko na miaka ngapi? Mimi, 18. But wezi kuwa ati udate? Si date. Ulikuwa na date? Kitambo. Kitambo gani? Last year. Last year? That means umekaa kama miezi tisa. Like, no one, hakuna mtu hapa katikati ya mama. Sasa maybe wenyewe tuna flat na wao. Kwa flat tu wangapi? Maybe kama watatu hivi. Watatu? Una maybe unapenda nini kutoka kwa mwanaume? Ama ukitaka mwanaume sana sana wewe unaangalia nini? Venye ana behave, kako machua. Na plus msena respect madem. Madem ama madem? Hadi madem wengine akipitana na wao azina na wao respect. So in general ama in one word, nini hukuvutia kwa mwanaume? Cuteness. Cuteness. Lazima akuwe mcute. Lazima. Hiyo tu. Na sasa nini nyingine? Na akuwe kuna tabia nzuri, obviously. Tabia. Tabia huwa zina maana. Hahanyi, like hali nizi, bizizi, nini yako na vitu. Hiyo akuhanye hiyo. Hiyo si pia nyinyi wademu mnafanyanga tu. Hapana. Ni kweli? Ngia sana upate demu anahanya. Si. Na kihanya akutumia wenzake. So na hakuna imekuwa tu so obvious, like kila mtu anahanya. Si hapana, si kila mtu. The craziest place wenye ushai have sex. Okay. Inaka. Eh? Inaka. Ka. Yeah. What happened? Hey. I don't know. Like ilifika aje mkafika yani like. Hey, then it was a zingine mwenda sida jibu hii. Yani jibu. Hapana. Inaka a place ingine? That's it. Ushai kuwa kwa one night stand? Hapana. Why? Tiwaye, si tu mtu anakuanga na reason zake. Unaweza enda date na mimi? Hapana. Kwa nini? Sikujui, first of all. Si date ni watu wanaenda kujuana. First of all, tunajuana, then unaenda date na mfe. Si date watu wanaenda kujuana. Like, uwezi enda date na mimi? Like, uwezi taka kunijua? Okay, naenda kujua, but for now, no. So, uko na mtu? Hapana, sina. Sema tu kweli. Sina. Uko na mtu? No. Mbona uwezi enda date na mimi? Sipendi kwenda date. That. Wow, ushawahi katiwa na demu? Mimi, yeah. Wangapi? Moja. Then? Si nikamkataa. Kwa nini? Mimi sile, sivyo. Ati? Nisilele. Huku, maybe tamani, maybe kutry. Hapana. How do you take it by then? Okay, for me,
hiyo si kitu poa by the way, sababu Mungu akiumbana aliumba Adam na Eve. Hakusema Eve na Eve. Kange kwa ataka mademu kuwa na nini? Wanapenda na mademu, angileta Adam. Kitu gani uwezi sahau kwa maisha yako? The fact that I lost my dad. Oh, so sorry about that. Na kitu gani mzuri maybe uwezi sahau? I had my dad once. What? Nilikuwa na babangu once. Ah, siko na expect you. Anyway, thanks sana. Jina, nimesahau. Kwa nini haraka? Angelina. Thanks sana. Tumeshukuru sana and see you soon.